wewe ni Mungu kivyako na hauhitaji yote wala chochote kukufanya Mungu. Umetamalaki katika mahala pa hema lako, umesheheni katika ikulu yako, na imeupendeza moyo wako kwamba mie nikaitwe mwana pamoja nawe. Licha ya changamoto za maisha, wakati hatuwezi kujitetea, wakati hatuwezi kujisaidia, tunakuomba tutushike mkono, utusaidie. Nisaidie kibinafsi, nisaidie nyumba yangu, saidia kanisa Bwana, saidia taifa lako. Haleluya. Inua mikono yako mtu katika nyumba ya Bwana, na utusaidie kuyakiri haya maneno pamoja na haleluya. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 nishike mkono, nishike mkono. Imbia kwa sauti ya moyo wako mtu katika nyumba ya Mungu. Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi siwezi, mimi siwezi, peke yangu sitaweza Bwana. Mimi siwezi, safari hii imekuwa ngumu sana, peke yako sitaweza. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, maadui wamekuwa wengi kuliko nguvu zako. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, ili akubana kwa sauti ya mawako sema, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, Yesu nishike mkono mtakatifu. Nashindwa yatakuwa vipi, lakini mara nyingi umenisaidia Mungu, umenisaidia tu. Wakati mwingine nilidhani ya kwamba ningeweza, lakini nikashindwa kuyaweza. Wewe unanisaidia tu. Wakati inaonekana jamii imejitenga, kanisa wapendwa wamejitenga, taifa linajitenga, wakati ambapo wanasiasa wanajitenga, nikiwa nimebaki peke yangu, nisaidie tu. Wakati ripoti ya daktari inaonekana kuvunja moyo, Yesu nisaidie tu. Haleluya. Mtu katika nyumba ya Bwana unaweza saidiwa na Mungu. You can be helped by God. You can be strengthened by God. You can be equipped by God. And once again, God can trust you. Just lift up your hands and confess together with me, somebody in the house of the Lord. Nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono. Somebody can say,
Nishike mkono mtakatifu. Niko peke yake. Nishike mkono. Roho limekuwa nzito. Nishike mkono. Mwili wangu umeishi wa kwa Yesu. Baba nishike mkono. Wakati nimetusiwa Yesu. Huduma inaponekana kuyavunja mabega. Inuacha mikono yako nisema moja. Yesu nishike mkono mtakatifu. Rima saka tara babo shaka babo. Yaka tara babo shaka babo. Ria babo kokoro babo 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 shaka babo babo. Sema nishike mkono kwa imani. Yesu nishike mkono. Usiniache peke yangu mtakatifu. Nishike mkono. Nishike mkono. Thank you Jesus. Baba, kwa sababu ya huyu mama aliye na saratani ya matiti, wakati ambapo fedha za jamii zimeisha, maoni ya watu sasa tayamekosa umuhimu, mpaka madaktari wa kienyeji ripoti yao inasema ya kwamba haiwezekani, mpatie wimbo. Akasema kama Daudi ya kwamba wakati mmoja ilikuwa hivi na sasa iko hivi. Ashuhudie kama Daudi aseme sasa leo ninajua ya kwamba isinka likuwa ni Mungu. Adui wakenimeza, saratani kenimaliza, ukimwi ukenimaliza, Ebola ikenimaliza, corona ikenichukua, njaa ikenimaliza, watoto wangu wake soma, mke wangu akefanikiwa. Rebo shaka Mungu, fanya vile unafanyanga kama Mungu. Wakati baba ushuhuda wetu kama watumishi wako unaonekana kupotea kwa sababu ya wachungaji katikati mwetu wanaovuta banki na kulewa pombe, fanya vile unafanyanga kama Mungu. Wakati baba tunawachagua wanasiasa ili ya kwamba wakatusaidie katika hizo nafasi, na wanaingia wanakula mpaka pesa za wagonjwa wa corona, wananunua manyumba makubwa, wananunua magari na pesa za wagonjwa, wagonjwa maskini, wagonjwa ambao hawajiwezi kujisaidia. Ewe Mungu uliye katika mbingu, inuka na ufanya unavyofanyanga kama Mungu. Ulifanya kama Mungu wakati wa Nebukadneza. Ulifanya kama Mungu wakati wa Elia alipoinukiwa na manabii wa uongo, manabii wa Baali. Ukafanya kama Mungu, inuka ufanye kama Mungu. Wakati kanisa linaonekana kuzoelewa tu, watu wamechukua tu kanisa kwa madharau, mtu anaweza sema chochote, mtu anaweza fanya chochote akiwa kanisa. Wakati inapoonekana kama Mungu amedunishwa sana kama katika kanisa, fanya kama Mungu. Thank you Jesus. Tushike mkono kama ndoa, kama kanisa, kama jamii, kama familia, kama taifa. Tushike mkono kama watumishi wako. Thank you Jesus. In Jesus' best name. Somebody give Jesus a better hand clap. Celebrate the Lord. Glorify the name of the Lord. Exalt the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus' name we pray.